Jumanne 25 ikiwa ni siku nyingine kabisa ambapo tumerejelea papa hapa katikati ya jiji kuu la Nairobi. Angalau kukupa taswira kamili ya mambo jinsi yalivyo tukiwa hapa katika barabara hii ya Kenyatta ambapo unaona mambo jinsi yalivyo basi haya ndio magari wa Kenya wanamerejelea kazini baada ya maandamano ya siku ya Jumaa ngapi? Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Tukiwa hapa siku ile ulikuwa unaangalia tukikopa picha hizo za moja kwa moja. Shughuli hazikuwa nyingi lakini leo hii unavyoona eneo kama hili la Huduma Center ama Huduma Kenya ambapo Wakenya huja hapa kupokea huduma zao za moja kwa moja za serikali. Kulikuwa kumekaukiwa, mambo hayakuwa mengi zaidi. Vile vile msongamano huu wa magari sasa ambao unaushuhudia kama huyu bwana ameteremshia kio chake vizuri kabisa kuangalia kila ambacho kinajiri hapa. Haya ni magari ya uchukuzi wa umma. Siku ya Jumatano hayakuwa hivi, siku Alhamisi pia mambo yalikuwa yamekwama kama chuma kilikuwa kimebana, lakini ukiangalia leo hii wa Kenya wapo tisti kabisa wameingia kazini angalau kuitika mwito wa serikali kwamba wa Kenya tujenge nchi tuboreshe yote haya ili tu kukueleza kila ambacho kinajiri kutoka katikati mwa jiji hili na jinsi ambavyo mpiga picha wangu kwa kawaida tumetembea naye kwa mara nyingine Prince anakupatia taswira kamili kutoka katika barabara hii ya Kenyatta ambapo mara nyingi msongamano huu unaposhuhudiwa unajua kwamba Wakenya wapo tisti kabisa kuunganisha na barabara hii wala ambao wanaelekea shughuli za kwa upande ule haswa barabara ya State House ama ukipenda ikulu ya rais vile vile kuchukua barabara za kwenda Lavington na wale wengine ambao wanaenda upande wa Kilimani yote haya unayapata kutoka katikati mwa jiji kuu hili la Nairobi. Jameni labda kukupasha taswira jinsi mambo yalivyokuwa Wakenya mara nyingi wiki iliyopita shughuli hazikuwa nyingi zaidi ila wachache ambao waliingia wakafungua biashara yao na maduka yao walipenyeza penyeza ila chuma kilikuwa kimebana jameni hawakupata lolote. Wengi wakawa wanatupatia taswira kwamba kwa siku yule ambao huuza nguo kama za shilingi 1050 kwa siku moja aliuza kwa shilingi miangapi zilikuwa shilingi 600 na akasema kwamba hali ilikuwa tete kabisa, hali ilikuwa ngumu. Picha hizi tunakupatia moja kwa moja, tutakuwa tunaondokea zile barabara zingine pia nazo tutakueleza haswa jinsi hali ilivyo. Wazee kama hawa ukiangalia vijana wa boda boda pia nao ile siku mambo yalikuwa ni magumu zaidi lakini kwa sasa angalau unapoketi hivi ukitukio tumesimama hapo unaona pikipiki hizi zinaondoka na mtu mmoja ama wawili hivi ishara kwamba jamii biashara imerejelea na mambo yako sawa kabisa. Kwa hivyo sisi ni kueleza Wakenya kwamba waitike mwito waje kazini waingie kazini wafungue biashara tujenge uchumi tuboreshe afya tuboreshe hali za kiuchumi angalau tukuhakisha kwamba taifa letu tukufu hili la Kenya linasonga mbele. Tumesikia siku ya jana muungano wa Azimio One Kenya Alliance wamesitisha wakasema kwamba maandamano hayatakuwa yanaendelea. Kwa maana gani? Siku ya Jumatano ambayo ilikuwa imeratibiwa ikiwa ndio siku ya kesho wakasema kwamba hayatafanyika kwa sababu wanatenga muda huu kuwaomboleza wale ambao walipoteza maisha yao siku ya Jumatano wakati ambapo walikuwa wanaendelea na shughuli za maandamano. Kwa maana hiyo wa Kenya basi wiki hii hakutakuwa na maandamano. Muungano wa Azimio One Kenya wamesema wa Kenya wasitishe haya yote. Vile vile tutakuwa tunasubiri kuona angalau mwisho wa siku huu mstakabali wa taifa utakuwa ni upi. Wakenya wanataka sana angalau na itapendeza sana haswa kwa vyombo vya habari sisi na sisi wanahabari kumuona kwa mfano tu kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga akifanya mtagusano akiketi chini we wakitabwereka kwenye kochi wakiwa mahala kwenye mgahawa wametulia angalau wakifanya mazungumzo pamoja na Rais William Ruto kutueleza mstakabali wa taifa uko vipi. Handshake hakuna handshake. Wakenya wanasubiri kuona hali jinsi itakavyokuwa. Yote haya tokona ya baini muda sikitamba kadri siku zinavyoendelea kusonga angalau kujua mwisho siku hali itakuwa vipi kutoka katikati mwa jiji kuu hili la Nairobi. Vile vile tunakueleza tu mwanzo kabisa tukiwa katika barabara hii ya Kenyatta tutakuwa vile tunaondokea kwenda zile barabara zingine angalau kukupa taswira kamili haswa likiwemo eneo la Kencom ambao Wakenya huja wakaketi pale na haswa Kenya National Archives na vile vile barabara ya Tomboya. Vile vile tutakupatia taswira kamili na Kimathi Street. Yani kwa ufupi tumekita kambi katikati mwa jiji kuu hili la Nairobi kila kona kila pinde tutakuonyesha jinsi mambo yalivyo. Kwa hivyo mimi sina la ziada ila nirejeshe usukani kwa wote ambao wapo studio zetu za jijini Mombasa angalau wachukue usukani kuanzia hapo. Lakini kabla ya hilo kukufahamisha kwamba namshukuru mpiga picha wangu Prince ambaye vile vile amefanikisha mchakato huu mzima. Utapata yote haya kwa kina tena kindakindaki ile. Kwa hivyo tukusihi keti papa hapa hakikisha kwamba kurasa zote za kijamii tulivyokuwa tumekufahamisha hapo awali ikiwemo kwenye mtandao wa Facebook ni Mo Radio 88.2 FM, Instagram vile vile Mo Radio 88.2 FM ama KE
Vile vile kwenye Twitter na YouTube ukisubscribe itakuwa ni bora zaidi. Lakini zaidi kwenye mtandao wa TikTok hakikisha kwamba unatufuatilia na unaweka pale jumbe zako angalau. Tutakapokuwa tunazisoma tutakueleza zaidi mengi ambayo yanajiri kutoka papa hapa katikati mwa jiji kuu, jiji la Nairobi, jiji la wajanja. Jina langu ni Ronnie Regan. More Radio 88.2 FM. We are in charge.